akiwa pale mjini Kigoma, nikiwa nafanya uchawi, na huku ni kiongozi wa dini alafu ni mchawi, na hakuna anayeweza kuniambia shekhe usiwe mchawi, kwa sababu akiniambia usiwe mchawi nitamroga. Moja katika ikhwa yuko kule ardhi ya Yemen, kana min akbari sahara, moja katika wachawi wakubwa fi ardhi ya Yemen, katika wale wachawi wakubwa wanaojulikana mji wa Yemen, alikuwa ni yeye huyu. Jina lake anaitwa Muhammad bin Daud Farhan. Kwamba wakati mmoja amekwenda kufanya uchawi pahali, anaeleza yeye mwenyewe kisa chake. Amekwenda kufanya uchawi. Sasa baada ya kufanya kile tukio cha lile tukio la uchawi amemaliza, akamwambia yule mwenye nyumba aliyekwenda kwake kufanya ule uchawi, akamwambia nipe nafasi nilale kidogo, maana hii kazi ya uchawi nimeifanya ilikuwa ni nzito kidogo, ngumu. Akataka kujipumzisha. Wakati amejipumzisha, akiwa amelala, akapiga ukelele mkubwa sana, sami'ahu kul man kana fi dakhil albayt wa kharije. Anaeleza yeye mwenyewe, asema kila aliyekuwa katika ile nyumba kubwa, yote aliyoko juu, aliyoko chini, aliyoko nje, yote alisikia ile kelele. Akaamka kwa fadhaa kubwa sana. Jamaa akaja yule mwenye nyumba kunani, akamwona jamaa anatokwa na jasho, ana hema, mato yamemkoboka, yamemtoka, amekuwa mwekundu, ana hema, katika hali kubwa ya fadhaa. Akiulizwa nini, asema nimeota ndoto sasa hivi mbaya sana, ndoto ya kutisha nzito. Madha akaeleza kwamba katika alipokuwa amelala ule usigizi wa muda fulani, pengine ni saa moja au saa mawili, asema nikamwota
nimemwona babangu. Kamwona babake katika ndoto, anaeleza yeye mwenyewe. Akamwona babake katika ndoto ameshikwa, amekamatwa hivi shingo yake na chuma, na kile chuma kinawaka moto. Ameletwa, amewekwa paka, ameletwa paka mbele ya uso wake. Akimwangalia hivi anamwona babake, na wanazungumza, na babake anamwona yule mtoto wake. Baba na yule mtoto akimwangalia ile hali ya babake katika hali ya adhab, anaadhibiwa. Chini yake lile chuma ambalo ameshikwa nalo ile babake, chini kuna maji ambayo yalikuwa yanatokota. Sufuria kubwa la moto kubwa mno ambalo lilikuwa linatokota moto kabisa, chini yake linatoka, linatoka mapovu ya moto kabisa. Sasa baba yuko juu ya lile sufuria la moto, ameshikwa, anakurubia kuachiliwa. Sasa kabla hajaachiliwa kutumbukia katika lile sufuria linalovuma, linalochemka moto, anampigia kelele mtoto wake. Amwambia, ya waladi, ewe mtoto wangu, wewe bado uko hai, mimi nakulingania na kuomba tafadhali. Unaniona hii hali mimi nilioko hapa, mimi nilikuwa ni mchawi, ndiye nilikufundisha uchawi. Kwa hivyo wewe bado uko hai, patiliza wahi, niangalie mimi hali yangu leo ni kwapi, nitizame leo mimi hali yangu ni kwapi. Kwa hivyo wewe fursa unayo, jiokoe, usifike hapa mimi niliko. Sasa yule mtoto akiangalia yale maneno hivi, ataka kumuita babake, hata amechelewa, lile chuma likaachiliwa, kanguka ndani ya yale maji ya moto, anateketea. Ndipo pale sasa, baada ya baba kuachiliwa, ndipo akashtuka kwa fadhaa kubwa, kupiga kelele. Ile ndoto ndio ikawa sababu ya tauba ya huyu sahir, ndio akatangaza tauba yake. Wa huwa yabki, nasal Allah subhanahu wa ta'ala lahu athabat ila almamat. Na wale mashaitani na wale majini, mnajua kwamba sihiri inafanywa kupitia kwa mashaitani. Wakaja wale mashaitani siku ya pili, wakaja pale kwake nyumbani, kwa sababu ametubia, akatoba, tauba ila Allah, akaingia zake msikitini kuanzia kipindi kile, maana sala ilikuwa inafuata mbele, nadhani ilikuwa ni salatu al-asri. Akamwambia yule mwenye nyumba, hebu nipe maji nitawadhe. Alipomwambia hebu nipe maji nitawadhe, yule mwenye nyumba akashtuka, ah, utawadhe wewe wasali? Yani kwa sababu hasali, ma yusalli sahir, sasa mchawi gani anaswali? Ma fi sahir usalli. Kwa hivyo akatawadha, akaenda akaswali, akaingia msikitini. Anaingia msikitini akiweka ile sujud, yani alilia, alilia mno sana, maana hakumbuki mara ya mwisho aliposujudu ilikuwa ni lini. Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bi annahu najah kabla an yamut. Kwa hivyo alimuona babake wen fil barzakh, limuona babake fi barzakh, na roho zao zilizungumza. Baada ya pale kisa ni kirefu ya ikhwan, wakati umemalizika, lakini alhasil kwa ufupi ni kwamba wale mashaitani wakamtia katika mtihani mkubwa, maana anafanya kazi na mashaitani. Sahir ma ya'malu sihr illa bi shaitan. Wakaja wakampa warning, wakamwambia rudi katika uchawi au tutakuonesha, au tutakuonesha. Kwa hivyo akawaambia, mimi nimekita vile vile, nimethubutu vile vile katika ibada. Usiku ule ule akaanza kutishiwa. Akarudi nyumbani, akaingia katika msala wake, amesimama chumbani mwenyewe amejifungia na swali. Akisimama ameswali namna hii, anaeleza asema, mashaitani wakaja, wakaanza kunionyesha vituko. Wakaja mashaitani wa kike kwanza, uchi mbele yangu. Napita pale naye anawaona, maana naamiliana nao paka nawaona. Kuja uchi pale, kisha wakaanza kufanya uchafu, kitendo cha uchafu wake kwa waume pale mbele yangu ambapo mimi nasujudi, ili nisiendelee na swala. Kwa hivyo wakafanya kituko hicho, wakafanya kama muda wa siku tatu. Mimi sikurudi nyuma. Baada ya siku tatu akaja yule mkubwa wao sasa. Akaja ndiye akanipa warning. Kaniambia, sisi tunakupa muda wa siku saba, urudi nyuma ufanye kazi na sisi. La sivyo tutakuadhibu na wewe ukiona. Kwa hivyo walimpa adhabu, na hakika walitekeleza ile adhabu kama walivyo, maana yule alithibiti katika imani yake. Na wakampa adhabu ambayo kama imani yake ingelikuwa inaregarega, haikuwa thabit, angelikuwa amerudi kushikana nao. Lakini walillahi alhamd walahu alfadl walahu alkaram, akathubutu katika imani mpaka hivi leo walillahi alhamd. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi pamoja na yeye atupe husn alkhitam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.